Kitabu cha Kutoka 19 mstari wa 5 wa 5 nasema, kama mtatii sauti yangu mtakuwa watu wateule kati ya dunia yote, maana dunia yote ni mali yangu. Today we are last Sunday tulisoma maandiko ambaye nilijaribu kuwaonyesha ya kwamba vile Naamani alitii sauti ya mtu wa Mungu akapona ukoma. Do you remember? And I told you kuna maroho ambayo huwa inangojea wakati uko karibu shida zako zimwishe, yanakuja kukuzuia. Yalitaka kuzuia Naamani, Bwana asifiwe, akiwa amefika kwa Elisha tu hivyo hivyo, yalitaka kumzuia kwa kiburi. Mwambie huyu mtu hata angekuja amshikashike kwenda nyumbani, achana naye. Alisaidiwa tu na watu walikuwa nao, lakini Naamani alipona ama hakupona. Mwamini Mungu na uamini watumishi wake na wewe utafanikiwa. Bwana asifiwe. Hakuna wakati Mungu atakuja kwako, lakini atakuwa akikutumia watumishi. Wengine wanakuona vitali, wengine wanakuonyesha njia ya kupitia, wengine wanakufundisha. Be there to obey and to listen. Na kwa neema ya Mungu mimi ni mmoja wao. Ambia mwenzako, paza ni mmoja wao. Bwana asifiwe. So today we are reading, tuko sehemu ya tatu, tunaelekea sehemu ya mwisho. Tuko sehemu ya tatu, tulianza tangu tarehe mosi mwezi wa pili. Tuko sehemu ya tatu, tunasoma Matendo ya Mitume 19 mstari wa 20, wa 11 na 12. Only two verses. Na tunasoma Biblia mbili, ya Kiswahili na ya Kizungu. Kama wana ingine wewe soma, tukakuuliza saa ingine vile inamaanisha. Bwana asifiwe. But make sure unaangalia Biblia yako sasa. Matendo ya Mitume 19, 11 na 12. Mungu alifanya miujiza ya ajabu kwa mikono ya Paulo. Watu walikuwa wakichukua leso na nguo nyingine za kazi ambazo Paulo alikuwa amezitumia, wakazipeleka kwa wagonjwa, nao wakaponywa wagonjwa yao. Wale waliokuwa na pepo wabaya wakatokwa na pepo hao. Sema amen. Tumemaliza, tuende kwa Biblia za Kizungu. Tunaanza tena, hakuna mtu anatuarekisha Biblia za Kizungu. Verse 11, that is all we get. And God wrought special miracles by the hands of Paul. And God wrought special miracles by the hands of Paul. And God wrought special miracles by the hands of Paul. Special. Ninajua uko na Biblia zingine nyingi za Kizungu. Soma nyingine. The same scripture tu peke yake. Kumbe kuna zingine za Mungu. Yeah. And God did extraordinary. Yes. But he did not do himself. Hata kwa nani ongea Kizungu. Yeah. God did extraordinary miracles by the hands of Paul. Angalia hapa na ufani kwa mwako hivi. Mungu anaweza tumia huo mkono wako. Mkono wa Paulo ulikuwa na vidole vitano. Ulikuwa na tulaini hii unaona hapa mkono wa Paulo. Ulikuwa na hii tulaini unaona hapa inaya kwa mzee. Mkono wa Paulo ulikuwa na hii tulaini. Lakini kwa sababu Paulo alikuwa a special taifa teule, alikuwa mtumishi mteule, alikuwa taifa teule. Bwana sio. Wakati Paulo aliteuliwa, na yeye akajitoa kwa kuteuliwa, Biblia inasema God used
kusaidia hiyo unajiwalanga. Mungu anaweza kutumia akafanya maajabu kwa hiyo familia iliyolewa. Amen. Mungu anakana tunaweza kujibana kwa kanisa. Biblia tuko so relax. Unafikiri ni kama tunaomba. Ninaomba saa ngapi leo? Anakaa. Inakaa tunaomba leo brother, unaomba saa. Tunaomba dakika ngapi sasa? Tumekuja saa 4 tukua tumechelewa. Tukaimba nyimbo nyingi za kuabudu na tukaomba dakika 3:30. Na pia tunangojea mikono yetu ifanye maajabu. Mambo yaendane na Mungu. Ambaye mwenzangu hivyo. Ikiwa unataka maajabu extra ordinary. Ordinary things to happen. Katika maisha yako. Ni lazima ujielewe. Na uelewe mambo fulani nitakuonyesha kwa maandiko. Yes. Alafu ujipange. Kuna vile unaweza kuwa extra ordinary. And use that one. Kuna vile unaweza kuwa extraordinary young person. Kuna vile kanisa unaweza kuwa extraordinary church. Kuna vile family unaweza kuwa extraordinary family. But there are some things that we understand from the word of God. Yes. Na kuna sema Mungu anitanga maajabu kupitia mikono ya Paulo. Hata leo Mungu anangojea watu walio kanisani. Ndio. Na ni wewe na mimi. Yes. Tujielewe. Yes. Na tukomae kiwango fulani. Amen. Na tuache msaa kiwango fulani. Amen. Tumjipeane kwa msalaba. Haleluya. Na Mungu aanze kufanya maajabu. Amen. I wish ungejua la kwamba hii maombi unaombanga kwa Sunday ukikuja kanisani haikutoshi. Uende some extra miles katika kuomba. Uende some extra miles katika kusali neno. Yes. Uende some extra miles katika kutafuta Mungu. Praise the name of the Lord. Amen. God can manifest through you. Amen. Kwa njia ya ajabu. Yes. Ninangojea wakati huo ambao katika kanisa na katika maisha ya wale watu wameokoka. Yeah. Mungu atajionyesha kwa maisha yao. Kwa njia ya ajabu. Amen. Praise the name of the Lord. Amen. So today, leo, nataka tukisaidiwa na Roho, tujaribu kusearch kwa hiyo Biblia ambayo umeshika. Ni kwa nini Mungu alifanya maajabu kwa mikono? Kwa nini Mungu alifanya extraordinary miracles kupitia mikono ya Paulo? Mikono yako inaweza fanya maajabu. Amen. Mkono wako unaweza fanya maajabu. Amen. Kwa nini za kwako unaweza fanya maajabu? Amen. But there is what it takes. Usiseme kwa Kizungu. There is what it takes. Yes. What has it been? Amen. Are you ready, church? Yes. And then God did extraordinary miracles. Kama atujaelewa what it means by extraordinary, unasoma hiyo next verse. Unaona hiyo extraordinary nikasemaje? Inasema, soma, pastor of Kiyowelewa, what is extra? Extra. And the goal. And God wrought special miracles by the hands of Paul, so that from his body were brought unto the sick handkerchiefs or aprons, and the diseases departed from them. Amen. Ikiwango fulani. Unaona hii kozi umevaa? Ndio. Kuna mtu anaweza vaa hii kozi akampa. Amen. Hallelujah. And God did extraordinary. Tayari ambayo my brother anatunga kwa shingo. How can it work if that is not extraordinary? Maandiko yanasema walichukua nini? Handkerchief, kitambaa na aprons. Unaona hii? Mzee hii anaweza fanya kazi. Lakini sasa tukoletea hivi tumweza kusema basa tumajani kama. Kadio vitu tawakumbisha Biblia kwanza. Amen. Kabla mkuchia vitamaa na wame. Kwanza sasa. Amen. Kuna kasi chana kamoja, kalikuja hapa kwa church, kikio kwanza. Kakasema, kalipoteza simu. You remember that young guy? Akasema alipoteza.